Kwa vile hii ni program, kazi yake ndio hiyo, wamekokea vipokoro kibao. Utaangalia mwenyewe kama utahitaji huko mbele. Tulisema tukimaliza kozi ya Windows 11 tutaingia kutengeneza redio ya online. Redio za online ziko aina mbili. Una uwezo wa kutengeneza redio yako wewe mwenyewe, na pia una uwezo wa kutengeneza application ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya mtu asikilize redio yoyote duniani. Ndio nini? Yaani nina uwezo wa kutengeneza application ambayo nikiwa Misri nina uwezo wa kusikiliza Clouds FM ya Tanzania au redio yoyote ile ya huko. Kinyume chake ni sahihi, nina uwezo wa kutengeneza application nikiwa Tanzania nisikize redio za Misri. Sisi tutaanza na somo gani? Sisi tutaanza na kozi hapa nyepesi kwa sababu ni fupi. Namna gani unatengeneza redio yako mwenyewe? Yaani mimi nataka nitengeneze redio yangu mwenyewe ya online. Twende. Okay. Tutahitaji kitu kinaitwa program inaitwa OBS. Tunaipataje? Njoo hapa. Ingia kwenye internet. Hapa bonyeza andika OBS. Andika download. Au andika hilo neno tu kimwambia okay. Utakuta hapa amekuandikia OBS Studio. Download OBS Studio. Kubonyeza hii na hii yote moja. Hakikisha una download kwenye mtandao husika ili kuepuka virusi. Siku zote tumesema usidownload program ambayo ipo kwenye mtandao official, kwenye mitandao ya kawaida. Madamu ni ya bure, download kwenye mtandao wake wa asili ili usije kubeba virusi na vigogoro kibao. Okay, mimi nitakuja hapa kwenye mtandao official. Kwa nini? Kwa sababu mimi ndo nimetengeneza hii program. Kwa maana yake mtandao wangu sisi tuweka vikorokoro kwa sababu nitakimbiza wateja, si ndio? Kwa hivyo au watu watakuwa waniamini. Lakini mtu mwingine ambaye hajatengeneza hiyo program anaweza kaeka kirusi haimuhusu. Ukija hapa chagua unataka kudownload aina gani. Kuna installer, yani file.exe na kuna zip. Lakini pia system yako ni system gani. Mimi hapa nitachagua download installer. Ni program ya bure. Watu wamejitolea. Program inafanya vitu vingi, inakuwezesha kwenda live kwenye mtandao wote bure. Na ina option nyingi, hata zingine zinaweza kufanya mic yako hiyo ya kawaida kuwa kama ya studio. Okay, program imalizika, ifanye installation. Kama unapata tabu ku download, hapo chini kuna link yake. Fungua description, nenda ka download. Njoo tuifungue. Ukimaliza ifungue, mimi nitaifungua. Hii ilikuwa ni setup ya radio yetu ya mwisho ambayo tulitengeneza, ambayo utaikuta kwenye page yetu ya kambi kuu. Ilikuwa ni hii. Njoo tutengeneze mpya ili tujue tumeanzaje na kila kitu. Baada ya kushusha, programu yako itakuja kwa mfumo huu. Wewe utafanya nini? Hakuna haja kumwambia next wala nini. Acha naye, mwambie cancel. Si hatutaki. Hii ilikuwa ni setting yetu ya mwisho ambayo ilikuwa ni radio ambayo tumefungua kwenye page yetu ya kambi kuu. Hii program unapokuwa ushaseti vitu vyako, ukimaliza inakusevia ili ukifungua tena usije ukaseti tena upya. Kwa tunaanzaje? Mimi nitafungua scene mpya ili tujue tunaanzaje. Okay, tufanye mimi nimefungua scene hapa. Hii ni scene, nimefungua scene mpya. Hii scene inafanya kazi gani? Kazi zako zote utamaliza kwenye hii sehemu. Mimi nitaikuza kidogo hii, nitaifanya hivi. Okay. Kazi zako zote utamalizia hapa. Yaani kifunguka utakuta una sehemu hii imeandikwa source. Na kuna sehemu hii utakuta imeandikwa scene, ambapo kwenye scenes utakuta kuna scene moja tu. Mimi hapa nizipo nyingi kwa sababu nilifungua kabla ya hapo zingine. Kuongeza scene utaongeza kupitia hapa. Scene ni nini? Scene ni vitu ambavyo utavitumia kwenye kurushia matangazo yako live au vipengele ambavyo vipo kwenye matangazo yako. Yaani kwa mfano mimi labda radio yangu ina vipindi 10 kwa mfano. Haimaanishi kwa vipindi vyote 10 nitaviweka, nitafungua scene 10, lakini kiwepesi mimi nadhani ukitengeneza hivyo itakusaidia zaidi. Kwa muda gani? Kama utakuwa unafanya recording, yani una record kabla, au hata kama ufanye recording, yani kwa mfano angalia mimi hapa nilivyofanya. Hapa hii ilikuwa ni background ya habari. Nikiibonyeza umeona kuna sauti inalia maalum. Hiyo ni background ya habari. Kwa mimi hapa naongea tu naenda hewani. Hapa hii ilikuwa nimeiandaa special kwa ajili ya mlio wa saa. Na hii ilikuwa ni special kwa ajili ya comment za watu ambao wanafuatilia page yetu au habari husika ambayo sisi tumeiandika, walio comment kwenye habari. Kwa vile na vitu zaidi ya kimoja, nikaanzisha scene zaidi ya moja. Kila unapotoka kwenye scene kwenda kwenye scene nyingine, scene ya mwanzo inazimwa. Kwa maana yake nikitoka hapa nikibonyeza hapa itaniletea vitu vilivyokuwa kwenye scene hii, umeona? Na nikija hapa itaniletea vilivyokuwa hapa, na nikija hapa itaniletea vilivyokuwa hapa. Mimi nimeweka hivi kwa sababu gani? Ili nisaidie katika kuama vituo
au kujua sasa hivi natakiwa nifanye nini, au nimaliza kipengele nataka niingie kipengele kingine kiwepesi. Madamu nabadilisha mpaka background, sitaki niweke background kibao sehemu moja zinipe tabu ya bonyeza play. Kwa nini niko bora nifungue scene zaidi ya moja. Madamu kila scene unapofungua inakuwa ina play kutokea mwanzo, kwa maana itakuwa ni rahisi kwenye kwenda live. Kwa maana mimi sasa hivi nataka nisome habari, nitakuja hapa pap, nitaanza kuzungumza, labda sijui kumetokea tukio hili, tukio lile, vitu kama hivyo. Labda nataka sijui comment, nitakuja hapa. Nimaliza labda kusoma habari, nitaweka kituo kwa mfano, alafu nitakuja kwenye background ya comment. Nikija hapo na anza kuzungumza. Sijui umenipata hapo. Kwa hizi scene zinatumika kwa mfumo huu. Kwa hapo kija utakuta kuna scene moja unaweza kuongeza kama unavyohitaji. Okay, njoo tuangalie vitu vyote, vitu husika vyenyewe vipo hapo kwenye scene. Sio hivi vipengele, viko hapa. Okay, mimi nitafanyaje hapa? Hii program kazi yake ni kukuruhusu wewe kwenda live. Kwa hapa utachagua unataka kwenda live kitu gani? Yaani kitu gani unataka ukifanye kiwe live. Kwa mfano, labda mimi nataka niende live, niende live, niweke live kompyuta yangu yote watu waione. Kwa hapa nitakuja nitachagua mambo yanayohusiana na kwenda live kompyuta yote watu waione. Kwa hapa kuna vitu kadhaa amekuwekea. Kuna application audio, yani labda kuna program labda ina sauti nataka nipeleke live. Kwa mfano, kana vitu ambavyo pia utahitaji baadaye, kuna hii program inaitwa DJ. Sio lazima sana sababu hii program unaweza kuiset ikafanya kazi kama DJ, hamna haja hata kuama. Hii ni DJ ambayo itakusaidia. Hii program pia ni ya bure, link yake iko hapo chini, unaweza download. Hii itakusaidia kwenye kuseti vitu mbalimbali. Kwa sababu hii ina option mzuri katika kuama. Yaani kwa mfano hapa nikiweka hiyo, nikaja nikaweka hii kwa mfano. Nikibonyeza hapa mimi nasoma habari. Nataka niende sehemu nyingine na stop na kuja hapa. Nasoma comment. Ongea ananiambia hasa mfumo huu mbona mgumu kidogo? Okay, kuna njia nyingine mzuri. Unaweza kufanya hivi. Unaweza kuruhusu zote hizi. Ukaplay hapa sababu inakuruhusu zote kaziplay kwa wakati mmoja sababu ni DJ. Ukitaka kwenda kwenye comment utaenda hivi. Ukitaka kuja kwenye habari utakuja hivi, kwa maana yake umechanganya vitu mbalimbali. Kwa vile hii ni program, kazi yake ndio hiyo, wamekokea vipokoro kibao. Utaangalia mwenyewe kama utahitaji huko mbele. Kwa mimi hapa kazi yangu ndogo, radio yangu ni sio kubwa kivile, sihitaji hivyo vikokoro. Yaani sihitaji vitu vingi. Uzuri wake hii program maana yake inakuruhusu kurejea kitu fulani zaidi ya mara. Kwa mfano, mimi nimeweka style hiyo, ikifika mwisho imestop. Sasa wakati imestop tufanye labda mimi nilikuwa huku, ndio nakuja nimalizika huku nakuja huku na huku imeisha. Kwa maana yake radio itakuwa kimya, si ndio? Mimi nataka isitokee tukio hilo. Kuna kitu mkokea hapa kinaitwa loop. Ukibonyeza labda hii, kwa maana yake atakurejeshea kutoka hapa mpaka hapa. Muda wote itakuwa inarejea hapo hapo, haitomalizika. Au kwa mfano labda sisi punguza ili uelewe. Umeona nikiplay hii mfano umeona hii hapa inajirudia hapa ilipo, umeona haitoendelea mbele. Kwa maana huku hata kama mimi nikiwa huku muda wote habari ikiisha nikija huku ikikigoma kitakuwa kinaendelea, kwa maana kitanibeba kwenye mazungumzo. Umeona hii itakusaidia, ila hii ni kozi yake nyingine tofauti kabisa, sio somo letu kwa leo. Sisi tumekuonyeshia tu vifaa ambavyo vitakusaidia. Okay, mimi nitaifunza sasa. Kwa mfano natumia program kama hiyo, nataka nichukue sauti yake hiyo niingize kwenye program yangu hii, nitatumia kitu kinaitwa application. Kuna njia mbili ya kuingiza sauti ya hiyo program. Unaweza kuingiza kupitia application, kwa hapo ukachagua application, ukachagua hiyo program. Na unaweza kuingiza kupitia kuruhusu tu audio ya kompyuta. Mfano hapa mimi nimeweka hivi, inamaanisha audio ya kompyuta haifanyi kazi. Kwa mimi kwa mfano nataka program kama hiyo niingize hapa, nitakuja hapa nitaambia niweke application ili aingize sauti. Aingize hiyo program ndani ya program yangu hapa ili niwe na uwezo wa kuisikia inapokuwa inafanya kazi kule, watu wangu wawe na uwezo wa kuisikia moja kwa moja. Kwa hapa mimi nimeiruhusu, nimeingiza. Kwa nikiacha tu cha kuja hapa na kuiwasha, program yangu itakuwa inafanyaje? Inafanya kazi kwa ndani hapa. Niona inafanya kazi hapa. Nini nyingine? Kwa hapa ni sehemu ambayo unachagua unataka kwenda live kitu gani. Kwa hapa kuna vitu zaidi ya kimoja. Kuna hiyo application tumeona nini, lakini pia kuna kitu kinaitwa audio input, maana yake hii ni mic. Kama unataka kuweka mic, mic hapa una sehemu mbili. Hata mimi nitoe hii tuchanganye. Mimi nimetoa hii, nitaitoa hii. Kufuta ni kawaida, I select bonyeza delete. Nimefuta hiyo. Kwa kushare sauti kuna option mbili.
una uwezo wa kushare sauti ya kompyuta na una uwezo wa kushare sauti yako, yani kupitia mic unaizungumza sasa hivi. Kushare sauti ya kompyuta utaruhusu hii desktop audio ni sauti yako ya kompyuta. Kwa kitendo cha kuiacha iko hivi full inamaanisha sauti inasikika. Hii ni sauti hapa ipo juu mwisho na hapa ipo chini. Hapo kana kwamba hamna. Hapo umeruhusu. Kama utaki kabisa unataka kufanya mute iwe kimya, bonyeza hapa kwenye alama ya speaker, utakuta ipo nyekundu, maana sasa hivi speak sauti ya kompyuta itakuwa ifanye kazi. Ni mfano mimi nikija hapa nikawasha hii. Huko inalia lakini wasikilizaji kule hawatosikia hii. Watakuwa wanasikia hii tu maneno yangu mimi ambayo nayazungumza. Of course kwa hapa watasikia kwa nini? Kwa sababu hii sauti inatoka kwenye subwoofer, kwa maana yake inazunguka kwenye mic. Na kwa picha hilo maana yake anatakiwa hivi. Lazima uwe na mic ambayo itakuwa ni headphone. Lazima ununue headphone ambazo utatumia kuzungumzia. So headphone za simu nakusudia ni headset za computers, ni phone za computer. Ili kuzuia sauti kama hii ambayo umeizuia isitoke kwa wasikilizaji isitoke. Kwa sababu hapa itatoka kutokana nini? Inazunguka kwenye mic inakuja. Yaani mimi kinyamaza unakuta mic inacheza kwa sababu ya hiyo sauti. Lakini pili hapa mimi hainipi option hata nikipunguza sauti bado naisikia. Kwa nini? Kwa sababu hapa mimi natumia mic kwa asili, yani siwezi kuiathiri. Kwa hapo una aina mbili, una sauti ya kuingiza kupitia hapa na una njia ya kuingiza kupitia nini? Kupitia kitu kingine. Okay, twende kitu kingine. Pia una uwezo wa kushare sauti yako ambayo unazungumza, ambayo hapo maana yake utashare kupitia nini? Mic. Take care, katika elimu ya sauti hauruhusiwi kuzungumza mpaka sauti yako mpaka mstari mwekundu unajao. Hello. Kwa mfano mimi kuna neno nimeongea, angalia unaona mkanda umekuwa mwekundu. Mkanda ukiwa mwekundu inamaanisha sauti yako imepitiliza. Wasikilizaji kwa watakuwa wasikii vizuri. Kuhakikisha unavyozungumza sauti yako na balance isifike mkanda huu wote kwa mwekundu. Lazima mkanda wako hakikisha una sehemu ya kijani. Hapa inamaanisha sauti yako ni ya kawaida. Msikilizaji anaweza kusikia vizuri. Okay, tumemaliza hapo. Kwa naweza kushare audio, naweza kushare nini? Mic.